Naam, tunaendelea na taratibu zetu na darasa zetu zile za kuzungumzia herufi za abjadi, herufi za Kiarabu. Alhamdulillah, tumeelezea hapo nyuma herufi mbalimbali, na leo inshallah taala tunakwenda kuielezea herufi ya twe. Herufi ya twe namna gani itakwenda kumsaidia mtu katika swala zima la kuwasaidia na kuwakinga watoto dhidi ya tatizo kubwa la uchawi wa husda. Uchawi wa husda, bwana, naomba utambue kabisa kwamba husda ni uchawi, na ni uchawi mkubwa sana. Na ukitaka kuamini kwamba husda ni uchawi, nenda Qur'ani 113 aya nambari 5. Qur'ani 113 aya nambari 5, Subhana ameutaja uchawi huu, anasema wa min sharri hasidin idha hasada, wa min sharri hasidin idha hasada. Na anakutaka wewe kwamba ujilinde na shari zitokamanazo na hasidi anapofanya husda yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hasidi ni mchawi direct, moja kwa moja, hasidi ni mchawi. Kwa hiyo ujilinde naye huyu kutokamana na husda yake hii ambao ni uchawi. Ikiwa yeye ni mchawi, sasa anakwenda kufanya uchawi. Uchawi huu ni uchawi wa husda. Sasa husda hii ima anaweza akaitumia kwa njia ya macho, akakuangalia, wakati mwingine akaangalia hata kitu chako, kama ni gari akaangalia, wakati mwingine akakuangalia watoto, familia yako, akakuangalia kwa namna moja au nyingine, katika sura ya kuvihusudu vile vitu kwa jicho tu, akavihusudu vile vitu kwa mfumo wa kutazama. Lakini anaweza akahusudu vile vitu, akakuhusudu mpaka na wewe katika afya yako, akahusudu afya yako, akahusudu mali yako, akahusudu unavyovimiliki kwa sura kama hiyo, katika sura ya kuvisemea hivi vitu. Fulani bwana, hiyo gari yako hiyo, mashallah, hiyo gari yako hiyo. Lakini hiyo gari yako hiyo, ili tamko hili ndani yake linasafiri na vitu. Bwana fulani, ndio mtoto wako huyo, mtoto wako bwana, au mtoto huyu, mashallah, huyu mtoto huyu anasafiri na vitu humo ndani, katika hali ya kukujengea husda juu ya huyu mtoto. Sasa mimi leo nimeona kwamba nikuletee herufi ya twe inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna ambavyo kwamba amejalia herufi hii na kwa mapana na kwa hawasi ya hii herufi ya twe. Herufi ya twe ni herufi ya 16 katika herufi za hijai, herufi za Kiarabu. Yenyewe ni herufi ya 16, lakini pia herufi hii imebeba uzani wa namba 9, kilo 9. Chukua hiyo, yani ina uzito wa kilo 9. Herufi hii ndio herufi ambayo utakwenda kuitumia kwa ajili ya kuwakinga watoto dhidi ya uchawi wa husda, wasihusudiwe na majini washenzi, wasihusudiwe na binadamu washenzi, kwa sababu binadamu kama anafikia na kufanyia husda, anakuonea gele, anakuonea ghera katika kitu jambo lako, huyu ni mchawi. Tambua kwamba huyu ni mchawi wa wazi kabisa, yani sahirun mubinun, yani huyu annahu sahirun mubin. Kama atakuwa ni mwanaume, kama ni mwanamke, annaha ni mchawi mkubwa. Sasa utambue ya kwamba familia yako inabidi uilinde katika sura ya namna hiyo. Chukua karatasi, andika herufi ya twe na kufundisha namna ya kwenda kutengeneza mazingira uwakinge hawa watoto wako dhidi ya hii husda. Uchawi huu usikufike, kama ni kwa maneno, aidha kwa macho, katika haja ya kukuangalia ili akitamania. Unaweza ukawa hujaelewa maana kwamba kwani hii husda hii inakujaje. Bwana, husda ni kwamba ni mtu anakutizamia jambo lako, anakutakia jambo lako ambalo kwamba uko nalo likuondoke, iwe ni afya, iwe ni mali, iwe ni mke, una mke weye, una mume weye, watu wanakutakia wewe uharibikiwe, uachwe. Wewe ni mwanamke, uachwe, uishi katika mazingira ya kuwayawaya, mazingira yasioeleweka. Mwanamtu anaishi katika mazingira yasiokuwa na mke, yasiokuwa na mume, mara nyingi anakuwa na wayawaya, hana mbele kulia, hana kushoto, hana lakini pia mtu ambaye anaishi hana mke pia hivyo hivyo, anakuwa na wayawaya, hana mbele wala nyuma, hana. Kwa sababu gani?
utulivu utakuwa umekosa. Kwa hiyo watu unapokuwa umeoa na kufanyia husda, unapokuwa umeolewa na kufanyia husda, unamiliki kitu fulani na kutilia husda, yani hawakutakii wewe uwe katika mazingira kama hayo. Una nyumba, watu wanakutaka wewe nyumba yako iharibikiwe, uuze, iungue moto, alimradi vitu ulivyokuwa navyo vikupomoke, viondoke. Huu ni uchawi na ni uchawi mkubwa sana. Allah ameutaja katika sura nambari 113 aya ya 5, wakati nyuma ya aya ya 5 kuna aya ya 4. Anasema wa min sharri nafathati fil uqad. Hapa kuna shari za uchawi wa mafundo, uchawi wa kupuliza kwa mafundo, uko uchawi uko hapo, Mungu ameutaja. Lakini mimi nakufundisha hapa kwenye habari za husda. Chukua karatasi nyeupe, white paper, chukua zafarani nyekundu, andika herufi ya twe mara 1000 biqimati al-adadi, mara 1000. Andika hapo hizo twe. Ukimaliza kuziandika hizo herufi za twe, hiyo karatasi yako hiyo utakwenda kuibukhuri. Utachukua moto, utakuwa na ubani hapo, ubani maka, utatia kwenye moto, kisha utabukhuri hapo. Wakati unaibukhuri hii herufi ya twe hii, wakati iko hapo katika hiyo karatasi yako, utaitumia maneno ya Allah yaliyo ndani ya sura ya 36 aya ya 9. Utayasoma haya maneno mara 7. Utaibukhuri hii karatasi kwa kutumia hii aya ya 9 katika sura ya 36. Utasoma hapo mara 7. Kila mara moja utakuwa unatia makusudio, kila mara moja unatia makusudio, kila mara moja unatia makusudio. Ukimaliza karatasi hii, nenda kaitie kwenye maji, ikisha yeyuka hayo maandishi yake, sasa nenda ukawaogeshe hao watoto. Nakwambia na nakuhakikishia kwa uwezo wa Allah na kwa hawasi ya hii herufi, watoto hawa hawatohusudiwa na chochote katika majini, katika binadamu, kwa uwezo wa Subhana Jalla Karim. Nenda sasa kafanye ili uweze kuwalinda hawa watoto wasiweze kuhusudiwa, lakini wewe mwenyewe pia jiwekee, jilinde pia na husda hiyo, lakini pia linda mali zako zisifanyiwe husda hiyo, ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na salama iweze kupatikana inshallah. Nadhani endelea kunifuatilia katika vipindi vijavyo, tutaendelea kueleza na mengine yanayofatana katika hurufi alhijai hizi, na uendelee kujipatia faida insha Allahu taala. Langu jina ni Sheikh Maulana, nikutakie kila la kheri na kafanye haya ili uweze kuona maajabu ya hizi herufi za Kiarabu insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.